Ni wasaa mwingine tunakutana tena, usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kupitia Run Tanzania. Mimi naitwa Zahar Abdallah. Siku zote ukiona umechoka katika jambo unalolifanya, basi tambua umeyafikia mafanikio. Baada umeseta kuisha, ile michezo ikawa imeishia pale. Lakini kama ulianza kuchoka toka mwanzo mwa mipango yako, basi tambua njia uliotumia sio sahihi. Mimi nikaona mpira wa miguu tupo wengi na kuchukuliwa nafasi kidogo ni chache. Ila nikaona kwenye mchezo wa riadha. Hivi ndivyo alivyofanya mwanariadha huyu wa mbio ndefu katika kuziendeleza ndoto zake. Nisikumalizie uhondo. Karibu katika makala hii upate kumfahamu kiundani mwanariadha huyu mpambanaji. Naitwa Josephat Joshua Gisema. Nimezaliwa mkoa wa Manyara, wilaya Babati, hospitali ya Dareda. Shule ya msingi nilianza mwaka 2001. Kijiji kimoja kinaitwa Nakwa. Ni kijiji tofauti na nilipozaliwa. Maana mimi nimezaliwa Dareda ila nimekulia Nakwa ambapo ni kwa bibi yangu na ndio niko soma. Kwa hiyo shule ya msingi ilikuwa inaitwa Nakwa Primary School. Nilimaliza shule ya msingi 2007, mwaka 2008 nikafaulu kwenda shule ya sekondari Bagara ambayo iko pale pale Babati. Mimi riadha nilianza nikiwa sekondari, japo sikuitilia maanani sana, yani nilikuwa nafanya tu kama kujifurahisha. Shule ya msingi mimi nilikuwa nacheza mpira wa miguu. Mimi nilibahatika kupata ufadhili wa Compassion. Kwa hiyo nilikuwa Compassion toka mwaka 2001 mpaka namaliza shule ya msingi mpaka sekondari nilikuwa Compassion. Kwa hiyo sisi pale Compassion walikuwa na deal sana na michezo, kwa mchezo sana sana kwa mchezo wa mpira, netball kwa wanawake, volleyball. Riadha kidogo kwa kule ilikuwa haijawa na mwamko. Kwa hiyo nikajikuta nacheza mpira wa miguu sana. Kwa hiyo mimi katika nikiwa shule nilikuwa nacheza mpira wa miguu sana. Ila riadha nilikuja kuanza nikiwa sekondari. Nilihamia kwenye mchezo wa riadha kutokana na shuleni, kwa sekondari unajua kuna ile michezo ya umiseta. Kwa sababu kwenye ile michezo ya umiseta wakawa wametangaza michezo mbalimbali. Mimi nikaona mpira wa miguu tupo wengi na kuchukuliwa nafasi kidogo ni chache. Ila nikaona kwenye mchezo wa riadha, mbona mimi huwa naenda shule mara nyingi, na kwa sababu natoka shuleni, napotoka nyumbani kwenda shuleni asubuhi naenda kwa kukimbia, jioni muda mwingine nikichelewa narudi kwa kukimbia. Nikaona mbona kukimbia naweza kuliko kwenda kupambana kwenye mpira pale, nafasi ni ndogo ni chache ile na wachezaji wapo wengi. Nikasema wacha nijaribu riadha. Nikaingia mle, bahati nzuri nikachaguliwa kwa mara ya kwanza kwa mchezo wa riadha. Kwa bahati mbaya ule mchezo wa riadha nilipoingia kwenye baada umiseta kuisha, ile michezo ikawa imeishia pale. Na nikawa nimemaliza shule, kwa hiyo sikuendeleza kipaji changu nikiwa sekondari. Baada hapo nikapata nafasi ya kwenda jeshi la polisi. Kwa nilipoenda chuo cha polisi, wakati nikiwa ndani ya mafunzo, ndio nikakutana na wanariadha wengine ambao wao wametoka wilaya tofauti. Tulikutana nao tu kipindi cha umiseta Babati pale, wenyewe walitokea Mburu. Baada ya kuachana hapo nikaja kukutana nao nikiwa recruit Moshi. Pale ndo wao wakanishawishi, wakawa wameni influence zaidi. Kwa hiyo nikajikuta sasa, kutokana na wale tayari walikuwa na uzoefu wa mchezo wa riadha na walishakuwa na coaching wao, walikuwa naelewa program, kwa sababu mimi nilikuwa sielewi program ya riadha. Yani usielewi uwanja, najua tu uwanja una mita 400, kuna mita 200, lakini nilikuwa sijui ile program yote kwa ujumla. Wale ndo wakawa wamenifundisha, bahati nzuri akatokea na kocha pale, mimi ndo nikajiunga na ile timu yao tukiwa mafunzo. Maana depo tulifanya mwaka mzima tukiwa kozi. Kwa hiyo mwaka huo mzima mimi niko kwenye train ya riadha. Bahati nzuri nimeendelea vizuri baada ya kumaliza kozi, na mimi nikawa tayari nimeshauelewa mchezo wa riadha vizuri na nikaupenda zaidi. Mimi nilianza na mita 5000 kwa uwanja na mita 1500. Ila
wa barabarani nilikuwa naishia kilomita 10. Baada ya kumaliza mafunzo ya polisi, tayari nikawa nimeajiriwa kuwa askari polisi. Na mchezo wa riadha nikawa nimeupenda zaidi kwa sababu pale chuoni kulikuwa kuna mashindano ya majeshi ambayo yalikuwa na mwaka ule 2013 yalikuwa yanafanyika Namibia. Kwa hiyo mimi sisi kwenye timu yetu ya polisi tukiwa Moshi pale walikuwa wanahitajika wachezaji 8. Kwenye hao wachezaji 8 kulikuwa kuna trials zinafanyika. Wengine walitoka Arusha, mikoa tofauti tofauti, askari polisi walikuja kutoka mikoa tofauti Tanzania. Lakini bahati nzuri ni kwamba kwa Moshi pale wale wachezaji wote ambao nilikuwa nao mimi, wao walichaguliwa. Na mimi nilichaguliwa dakika za mwishoni mwishoni kutokana na nafasi ni finyo, nikaikosa ile nafasi. Lakini sikukata tamaa sababu nikasema hapana, na mimi siku moja lazima nipande ndege. Haiwezekani wenzangu wananiacha hapa, mimi wenyewe wanapanda ndege wanaenda nje ya nchi, mimi nabaki hapa hivi. Hapana, wataenda, nitawasubiria awamu nyingine, lazima niende mimi. Kwa hiyo sikukata tamaa, nikaendelea kufanya mazoezi. Mashindano yangu ya kwanza nilishiriki, mashindano ya taifa yalifanyika Morogoro mwaka 2014. Yalikuwa mashindano ya taifa, nilienda Morogoro na mita 5000 nikawa mtu wa tatu. Mashindano yangu ya kwanza kabisa kwa kimataifa yalikuwa ni mashindano ambayo nilikuwa naenda kuwakilisha jeshi la polisi katika Swaziland mwaka 2015. Yalifanyika Swaziland. Kwa hiyo ndo mashindano yangu ya kwanza ya kwenda kuiwakilisha nchi na jeshi la polisi kiujumla. Nilikuwa na furaha sana, maana nilikuwa na furaha zaidi kwa sababu niliamini kwamba sasa ndoto zangu zimetimia. Yaani mwanzoni mimi nilikuwa sifikiri riadha kama kwamba ni naye labda nitapata kitu fulani, hapana. Mimi ndoto yangu ilikuwa ni cha kwanza, nilikuwa natamani nipande ndege tu. Maana nilikuwa nasikia wenzangu wanaambia bana naenda Ulaya napanda ndege, ai wanakuadisia ndege, ukiwa kwenye ndege huko kuangani kule kuna 1, 2, 3, na mimi nikasema na mimi ipo siku moja nitapanda. Kwa hiyo ilipofika ile siku ile, na mimi nikawa yani nikawa na furaha zaidi kwamba na mimi nimeamini ndoto yangu imetimia. Unajua ukiwa mchezaji unaona wenzako kwenye TV, yaani unakuwa na kuna kitu fulani kwamba kinakusukuma kwamba na mimi siku moja nataka niwe kama fulani. Lakini sasa mwisho wa siku sikulia naenda pale, wale watu ambao nilikuwa naona kwenye TV nikawa nimekutana nao live hivi. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni big pleasure kwangu, kwa sababu nimekuja kukutana na watu ambao nilikuwa naona kwenye TV. Leo naona nakimbia nao ana kwa ana, tunaingia kwenye starting wote kwa pamoja. Kwa hiyo mimi nilikuwa sifikiri kwamba naenda kushinda au vipi, ila mimi nilikuwa nafurahi kwamba nakimbia na mabingwa. Bahati nzuri nimekimbia na mabingwa, na kwa mara ya kwanza yale mashindano half marathon mimi ndo nikawa nimeshinda, nikawa wa kwanza. Kwa hiyo sasa nikawa na hamasika zaidi kwamba kumbe na mimi na uwezo, nimeweza kuacha hadi hao mabingwa ambao naona kwenye TV. Basi na mimi nikawa nimepata morali zaidi. Mashindano yangu makubwa ya pili yalikuwa ni ya kuwakilisha nchi, ambayo ni mashindano ya Jumuiya ya Madola yaliyofanyika Birmingham, Uingereza mwaka 2022. Hayo yalikuwa magumu. Haya yalikuwa magumu kwa sababu alikuwa anashirikisha wanariadha wengi kutoka nchi mbalimbali, kwa mastaa zaidi ya wale niliokutana nao mwanzo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kama mimi kwa nchi ndio nimechaguliwa, maana yake na mimi ni star ambaye nimeenda kuiwakilisha nchi. Yale mashindano, kwa sababu ni mashindano makubwa, lazima kuna uoga fulani unakuwepo ndani ya mwili, kwa sababu una hofu sasa kwamba naenda kushindana na mabingwa hawa,
wana muda mzuri kuliko mimi. Je, kwa muda wangu mimi nitakuwa nafasi ya ngapi, nitafanya yani performance yangu itakuwa. Kwa lazima hofu nilikuwa na hofu. Ila kwa sababu tayari ni mwanariadha na tayari na ile imani ya ushindani, basi tukaingia kwenye starting tukashindana, nilikuwa wa nani. Usiache kusubscribe, kushare na kulike video zetu kupitia Run Tanzania Initiative ili wawe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.